muulizaji anasema, je, kuna tofauti yoyote baina ya sala ya tahajjud na qiyam al-layl, na vipi kusaliwa kwake na wakati gani ni mzuri zaidi? Jawabu ni kwamba tumewahi kusema kwamba tahajjud na qiyam al-layl ndio hiyo hiyo sala moja, hapana tofauti na qiyam al-layl. Ni kusimama usiku kwa ajili ya ibada, na tahajjud maana yake ni kuacha al-wujud, yani kuacha kulala kwa ajili ya ibada vile vile. Kwa hivyo ni kitu kimoja na sala ya qiyam al-layl au tahajjud, inaanza mara tu baada ya kumaliza sala ya Isha. Baada ya kumaliza sala ya Isha, mtu anaanza, anaweza kuanza kusali qiyam al-layl, lakini wakati mzuri zaidi ni thuluthi ya mwisho ya usiku, kwa sababu ni wakati ambao kama ilivyokuja katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha amri yake, nani ambaye ananiomba nimpe, nani ambaye anatubu nimkubalie toba yake, na mfano hayo kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hivyo ni wakati ambao unatarajiwa kuitikiwa dua. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao wanamuomba maghfira wakati huo, na unaitwa wakati wa sahar, yani wakati wa usiku wa manane, thuluthi ya mwisho usiku. Wal mustaghfirina bil ashar, na wale ambao wanaomba maghfira katika usiku wa manane, yani usiku huo wa thuluthi ya mwisho katika usiku. Kwa hivyo kama tunavyosema, vipi mtu anajua thuluthi ya mwisho usiku? Unaugawa wakati kuanzia jua limezama, kusema usiku unaanza linapozama jua mpaka alfajiri inapochomoza, unatazama masaa mangapi, unagawa kwa tatu. Kwa hivyo ile sehemu ya mwisho ya thuluthi ya mwisho utaijua ni kuanzia saa ngapi ya usiku. Kwa hivyo kile ikichelewa ndio bora zaidi kuliko ikisaliwa mapema, lakini pia inakuwa inayo fadhila yake kama ni sala ya qiyam al-layl. Hata ikisaliwa mapema, kwa mfano ili tarawih inachukuliwa vile vile ni qiyam al-layl, lakini inasaliwa mapema. Na ndio kwa maana Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema kwamba ile ambao wanalala wakiacha ni bora kuliko hii wanaosimama kuisali, anakusudia tarawih, lakini ina fadhila yake bila shaka kama ni qiyam al-layl, isipokuwa ile ya thuluthi ya mwisho usiku ni bora zaidi. Na vipi inasaliwa? Ndio kama inaposaliwa tarawehe, unasali rakaa mbili mbili, unatoa salamu. Ukimaliza mwisho, kama umechelewesha witri, basi unasali rakaa tatu za mwisho kama ni witri, au rakaa ya mwisho inakuwa ni rakaa moja kama ni witri, kama hukuisali witri mapema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam imeambiwa au imepokewa kwamba hakuwa akizidisha rakaa 11 katika qiyam al-layl, kwa maana alikuwa anasali mbili mbili mpaka za mwisho zile, yani baada ya kusali rakaa 8 anasali mbili na kuwa 10, halafu anasali moja ya mwisho inakuwa ndio witri yake. Hivi ndivyo alivyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kwamba alikuwa hakuzidisha zaidi kuliko rakaa moja. Lakini tena katika tarawehe ma khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja kuongeza zaidi kuliko yani rakaa 8, zikafikia mpaka 20 katika baadhi ya madhahib, ndio ambayo rai wanaichukua. Lakini kwetu sisi rai inotegemewa ni kwamba sisaliwe zile zile hata katika qiyam ya Ramadhani rakaa 8, halafu tatu zinakuwa ndio witri. Wallahu a'lam.